Bo hale zinyumba zinu mziona o na emiji yoti pia wangu wakautenga kanduka za kautenga mure chandu wakaudunga hama nazili wakaudunga hama ilmu ya kidunia mduwaba la kudume hata ufahanduli joiha ya voda vonjo kazemiri wakaza eze haziza hao lijota mfano kukwa tunguna mremu ishanazi Dahiwa ala omani. Dahiwa ala omani. Na magalea jabu rahman. Ya ukalewe. Hala omani. Kajasiari mwemiji. Iambwa. Chedi haka ujibia. Lejula limani. Ya bohamana ukawala umbika wako remezi sabu. Vemu nyimkuwa ya kahunu. Aishoka waja marabu loyo hajua waende haka umrenga jena unu ya jaka umlola ya jaka uzaya hata zikabila tizo ze asubiza hatu dovanu kwa haina kabila yotipia ya kialubaiti ya unu ocho ndi ya uka mwenye mkuu ye mbu wa tanu wa hahe haso anu maguba kabili salimu lewa nduwe shele zambano mgo manaleo Sikahangali ambavizi atarizemi hafara ambavizi Baiti mdu shekhi mumu wa kisudi Ya kuneso kale zina la imani, imani Yani lo haramu holikaza mdu Le zina la imani Yani lo haramu Hata hauzisiwa Weshe mpauzani Ikawoleze mababako Wakote gemewa harume mamlaka tina arabia baha Wopauzani, wobimbazi, womusaimini, woalbani Bahi, haonesele kalima ilu ambo kekandu asa wakaza Emanata adalihi, haonesele katai kawasini mashiri niti ya na mumbaji viche Ngevanu imani, uyulo harumane tina linuini Linti tina la mungu, imani Ikurani weto amba Wayazdada alladhina amanu Imanan Nyezi mgu azidisha wala wangu Amini nyezi mgu na mtume Imanan Hawazidisha inu imani Imani yomastari amana imani Ya mtuni makosea doa ya Ngeri mzina la mungu Ijuamba ukawaka sudo ukaza mungu Sha gamanzonoonde seli mbabi ilimwelewe yokavanwe ilimu kweli mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala harumu mji wa Makka ende harumu mji wa Madina sha baada mtume ulawa baada mtume ulawa ilimu Makka na Madina ilawa ashabu kutubi sita hamjua mbiani Demasude wangu ikawo, wamedezi hadisi zitegeme wao, harimule meguonti pia, kabati mwarabu yao. Imamu al-Bukhari, woi haruwa harumauma ala wambao Bukhara, Pakistani. Imamu Muslimu haruwa ala wambao Naisaburi, Irani. Abu Dawuda, Sistani. An-Nisai, Sana, Pakistani. Ibnu Maja, haruwa ala wambao Kazwini, Irani. Na atirmidhi halauma la mambo tirmidhi pakistani na wanuotipi ya ajami kabata tamarabu yako walu mambo ummahati sita doazade sita imamu al-Bukhari imamu muslimu abu dauda al-nisai ibnu maja atirmidhi kabati hata msundia wala kabati marabu yako maneka de ma iran wa mafursi Hizo, mratili wechangaziwa, baka mwanduwe juko, ujo warambio kaa, nge, leonyi wa komori nyingi, zenongo za Makka na Madina. Tumesosalama wakati ya miso mbaduwa, ambaruwa humabariku fi yamanina, uwa shamina. Mtume haka umbaduwa, haka umbe ema yamani, unu yemeni. Banda yao, wa shami, unusiri. Wakawambu bala masaba ambapa mabalu ahli najidi
alinajidi husumudi. Baitume hapa ukaya kuruju salasiru shaitani. Ya mwendo wajoka uroha ze sili sila za kishaitani. Mwende wendo mtito baba isiwa. Yolo vanu wajoka uroha ze sili sila za shaitani. Ya mwendo wajoka uroha ze karmi shaitani de ze nyonga za shaitani. Bahi leo aba hawa wanazioni wategeme wao aba Ibn Bazi, ana Al-Fawzani, na Albani, na Uthaymini. Yawe unulo kabila kiarabu yao, uloma arabu yao Ibn Bazi, ya ukawa roharme kabila mbao, Al-Shekhi, Al-Sunudi. Ezo wananyasi watukufu, na rele waneno, ya ukavanweni ni inu, stasiri wasili aruma mtete eto mziro, wankodo. Ya ima isilamu ni makafiri. E jihadi wana nyasisa iwafidi. Na mtume sallallahu alayhi wa salama. Hambe mutojo wana nkodo. Na utojo tienye ukanga mdowa na nkodo. Na hiyo mata munafika. Uwa mnafiki mdofa mnafiki. Kanto ina manada mwantipia. Wangu wambeze duwa zao. Wangu wapanyete nungozo ntipia. Rijane ze kunuti armaze eze jumazo ntipia. Chao toja ungu. Oh, ulafanya zae, ulafanya zae. Ikau bidi wananya suwa tuku kumuangalie. Enamna leo, Palestini ya wasu ni daraja. Yuhumbu usaidizimu inji ya wabaha. Na rijuu hewa tulisaidie. Borto shinda. Na nungeze duwa. Juzi unu mangani litene kunuti. Samu kama sata mbukitirio. Ye masjidi laku sabu wananya suwa tukuku. E mbidi isai hobo ulo isi sobo nchi. Na usisi ngarda zao. Sii. Ha? Uangua wanao ya hunda wabi? De maira. Ha? Walarabao mashia. Walarabao makafiri. Amzambondro. Wala ramba o makafiri. Wao ndo awanilia wao usilamu leo. Watu wao ze roho zao waina usiku wafao. Ze Hizbullah, ze Hizbul Hamasa. Wao ndo awana waina usiku. Ha, leo sisi rida zazi. Gojunga wananti wasa walemewa lemewa. Yemeni, ha, Misiri, ha, Siri, Turki, Shazenti babako, Hamasuhudi, ingeto jisa chitwa. Tenaban wakati yonjo hamba, ukabanu, sisi inga sidani, cha, inge wajitolea, imamlakati la Arabia tisuhudia, watangani hanezeti za kisilamu notipia, ya bo wallahi, Palestini wazorafia. Haina usiku nga mwishi yao, almazerezo sosio, wanatutu, wanatutu. Washemezi zao aina al-Arabu, aina al-Muslimuna, ima Islamu gonda, o Arabu gonda, kawati mbushindo wa wasaidia, baisisi wa Komori, mitona hata mbandongo ya uwanulia, shanarzodo hale manza, narike Armenia, narike Armosi kitipu, wa huwa nanyasi uangamizi wao, na miezi mbu ya Arabi, insha Allah, ujoja apanyiri, ujoja ya wasaidie, na ujoja wangu, ujoja pulie, Hezbollah, ya sabuzi nande malaika wa Mwenyezi Mungu nande maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaoneza Malawi nji ha wakam min fiatin kalila galabat fiatan katira bi idhnillah na zidnuwa na miji wangabika wenzangu washashi wakushira wangu wengi hizo wananyasi watukufu mwono ezenongo yema isilamu wakopanya yema isilamu yema sahaba wa mtume sallallahu alayhi wa salama wakawana haina namna yoti pia leo sisi tasi rijarija nivende hangi umare wale mevu ha? Hata si ujibi wana wawla wawawja wawawja hizo nartahadhari ba lungwa malezo lazimari zambe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yake shahidi. Ya ukasisi rito hanza. Kenda kuritona nafasi. Ritona mvuu. Rito shida teza tura wana. Nizo kujamba kwende ndera wani na wangu wangwaji. Ha? Leo waka mufti ya kautoa. Harumai mamila kangone soka. Eka mrugu wa nilio. Nsi ya voka japa shahidi. Eka mrugu wa nilio enzi. Aunguwa niliwe watu ani ya boka chapasha hilila haina mduwa niliwe haki oba anuwa angu na wafu shahidi eba nishahidi
Shahidi, wamba kata mdu ya fomba huma, we toka shahidi, mdu ya fomba wani, we shahidi, kwa jomba mdu ya uluawa, halumwe enyumba ya haa, ya wakata kwa shahidi. Ya wamana uka, leo, gamwelewa, karumatele zozosyo, gamo maulama, ikawo alini, wakubalio enze namna, ya palestini namna wongo wao, ya ukawala wa chima shahidi. Ezo wananyasu watukufu, naritahadhari, mirobozi mijiro, anaka wanukole huko adota, oto nakezo wanzao wafanye, izo. Baingo nizo wano, manu humun ahaba, ala ahabishu. Anabangabo habasha, nangabo ahabishu. Mahabasha, hadithi, ilo, hanwe bulugi marami. Umu angu ambao babul masajidi. Bahi mahabasha, ma Ethiopi, wakauzina homsirini. Wadoha ba Muhammadu na Abdu Salihi. Muhammadi, yemru muamema. Wakau nijinisa homsirini. Na wakau panya ze tadribi zao, ze sisi zao za walidia. Na unu bibi Aisha, woni mwa mtume, na unu mtume, ye hamba alfadu, ya bani irshadi, shime kwa wango. Lewa ina mbailu waramu. Nambrabi ya zilu halali. Lewa mbre kwanja uharamu. Mbre wanwala zekandu, mbre sisa mbre pankandilosa wanamruo, yo isbali, yabo yo kibri, ya ambia nindo. Tume sallallahu alayhi wa sallam na mwede mwangalie wanwandu wa heze tabnihi e kitabu riyadha salihina babu libasi umangu wa vangu wo. Hamba manjara izarahu huyala embujohohora esheiko ishai huyala hakibri mwono hakibri kwa finari umbu kujoka mroni na demana ukaa lewe zinji kujoja uhunde ya ukaleo kujoja unite mroni na Abu Bakari maskini tumesalasala ya Abu Bakari ambe ya Rasulullah inna izari ila tastarhi hamba sheiko ishan usodohohora kiri mwoboti zahemu tumeamba ukaa inaka lasta mimman yafalu huyala weti mingoni mwangu wafanyo nguwa taumusumra lwida awasi haa omuisumra lwida awasi haa ritore nda suna nda ruda ibeze suna ikawari riziona umuta akidi de suna za ulola wangwashe zaidi ya wara wa hivi zaidi ya mzima yode suna nyi wangwa irenga waku ngene suna heze dehu haa Neze suna ya heze kangu zambidi. Wato mwungu ngazija ni wabango leo parade ma Jackson ya ukango mdomdu habunguze kandato mwisewe wa shiri ngomonate magunguno. Haya, haba ndevu. Ye ndevu na mniwazi zeze tawabuza ndevu ngizo kairia neso anazeraka biniza kabulia. Na baadia, ndevu. Angia bwata Bob Marley ngene suna iyo vaga kana ndevu. Wanu mama, wanu wasiko wanu ni mnyezi mgu wangoma komunisti, kina Marx, kina Lenin, kina Tijidobi. Na mwede mwangale mafilosofi wala watempia watoka na ndevu zinji, ndevu zinji. Angia bwata na mnanjeze tawabuza ura ndevu. Harumaze suna za mtumezo ntempia, mpaka ndevu. Yese suna za mtumezo tipia mpakado mpumbuza zekandu. Yesu na ya mtumezo tipia mpakado ulola wangu wa shezaidi ya mzima. Na mwelewenru ayahina, nyezi mgu amba wa inkhitum ala tukusitu filiatama fankihu. Ya heyo mantu wanua wa hematna wajua fasirehe. Nyi woto jawa sote fankihu maataba lakumina nisa. Matna watula ata waruda. Hata msokeza tu wana wachaba kwa tulo jarumayo ni habara. Kamsina ayeto liyo. Lahaba mimi nga mrejozo lingoni. Nye zingwamba wa inkhiptum ala tukusitu. Ekanga mrele yao. Ukakamna ufanya usawa. Fili atama. Harimema yatima. Fankihu. Ya wede duka sababu mlole. Efeyo yomba fa usababia. Vala waka wangu maskini waka wahafa. Harimekondo. Mwishieno bayungyo na sababu. Chatilo kasha hawa.
mana mereka lewat awang kau jual lata kume kamu tu nak ola one ola gabolo na nyuleje ungabolo na sablo awang kau jalan apa emesial apa wanawashe hai nam kau cumbra leho angin na nyule sabuju mau kau cumbu nongen na nyule sablo kau cawu cumbu nongen na nyule za kalite kalite kau cumbu change apa angkau zepsije ningkau zepsalo wang kau tadi bicara hati matu apa wang kau cewen wang kau lens Geti lo harme mato e matonga ko ya bleu ama go dire que l'am portugais na wala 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 ko se jam gasita chaque ma ko ya bleu ya ala ko kiri la paha ala do anwanza o e gamo wewe lolon wane ya bwera kutina ikmal kuja kamili ya sawa sawa na zidi kuna paronda leonde a dudu a ya lolon wa chewaibu Aunde nasibu ya lole wanruwashe. Wetu nandu maskini ya madani. Dekode ndakizinga manya na wanruwashe wa hindi wanruwashe wara. Haka unundaru unu sabaki. Hende muwana kwa lindao. Hende mtela. Gamo bana juzi ya kauritolea hadisi la kiso ya kauchi. Ambaka na kuparofanya zinate. Ambaka ndarenge mwana nchewa kupe na zina. Ambika ziwisi hili. Ajo da unu anangwalila upatina tamba hivyo ya ula mbaba dizina songa angaluwa na wanu ngezikati wanikaeru watoka wajibi wa wanji ya papa jakaya tamba hivyo ya rabi otu wa hivyo ya tabu warenge ya mwisho mwisho unda wengi leone urenge wanwache wane wararu uwalola kutushida wa emesha lola kuna unabia mzima nangwale mbeza ya rabi ha Dele kwe amri ijo haruma mjima. Daiva ala wakati wake kodo hila, ema isile mamujahidina wala wahafa, daiva daki wanruwasha hao wasaza mayatima. Ema yatima wala, ema sohaba, na mwishie sababu, haina nungubyo na sababu ya hayo, ema sohaba wadende we bala chaula, wende we walika. Lakungo juo, Ha, Mwenyezi Mungu yeti mjinga kautoe aya yu abo lazima ngabo mzima yabo ya meze ya mzima wala. Ema na Mwenyezi Mungu ya kawajibu kaikata mna ushinda mstahani hivi. Mabeesha ulada ikata mwangaliwa za zao. Gena mwalole. Bebo mwene soka leo ya mdulolo mbushe wa bibi na wararu. Wala katushika stahani hivi wala katina subira. Na izozo uja. He namna hiyo. Haina rongo. Ito anaze sababu za azo. Ah, ya ukaleo, esa kutina jau, ya mbosta hami. Haizo, itike, mimi, mtuamba yoti suna, ya suna mga lolo mwashiwane. Ha, shado la ulona, ha, ulona nafasi, ulona mali, ulona buwahanti, ulona naswi. Tina, ezipanishi hao, hauke mwanamsheola, leo, ulola mwashiwane, hata utoko mbiridi ya denshiyane. Ya hata nyumbe joa, hayato lihise sune. Tumba ya kurwabwe baba joka misinji na jau na uhima na ni. Chamba ya toli mchunne keje toisa. Wanruwa timia leo, maulu wanruwa kazezu eziwe. Oshao wanruwa tanganye, ye nirio ntipia, entuyane wanruwa kazeto li. Kupalae, balae zinje mafundi uto kazeto li obo juu. Unuwe kinga zijatu, nyumba balae sahisa. Eke kazwa nyumba eketo li kazwa obo juu. Obo ntio mbuto jika. Leo jao. Mezo, wananyasi, juzi ilikarme masala yano mjarektipi yendo. Na wangu enji wandiso nlaumu, kuhusuze habarizae seri akati. Wenji bantinja aruma jengo. Chava ni mtu ambandrabo, mimi mtu ambandrabo, kasi mafundi pia nga nitu wao. Ya ukawa, katembe mate akati wa mafenya pia, ramba ukaende seri, wangu wako jivuriza. Wako jivuriza mimi hawa ingeza kwa kufano hawa nendena fanyee baki hei ni kwa yaa nguvo ito inu ketu sikutinji kieseride hawkata ze matiri za azo mizo mbya toshida nzambe rangwe madinaro fiziki chijija mbono cha walanja joji ya serise hawkata toshida hata na mbendrabo matematiki mwoto kamba mbaboje Mwishio, shaa ete akadi ila kweli shilashi paranta kutoshida tanganye
Jago kue kau tuh panjang putih. Bah, ini tuh Ivan doa siakan. Dan si maknanya tahu ngeresan. Jangan kubuau, walau waktu hundra. Walau aku jiburiza. Lesale loli kia mabaya na masaka na mtola umiwa na mbukari kizarau. Kuna mbariwa makulimba. Lakini makulimba, yago, kulimba kwa kulimba, yombe mitola maana. Mnazi wa komoro tolewa na ukamnazi wa ntipi ya oma ana. E kulimba mduwa za kanga bosa ulako, e kakasi ya kazi wa kulimba bosa kazi na mdogo. Kulimba na dani, hata wanue, e mafuri ya pae kanga hoa ukaza kulimba. Loka mamu ya tiantoli ya mafokoshi, lo ivabo juu, ivuo bonti. Yabo kulimba ilo timafiti. Aizo sisi ni kubu wawo, mazeseri hizo, zeseri hizo, hizo wala makulimba, wawo kiburiza, cha otipi ya oti makulimba, waka ima profesori wa franse, karna ujwa nambio kamo, wawo kwa cha soma, wawoja, na hudu warantishi yao, wawo de masekreteri, wawo do wafanyo haina rungo yotipi ya, ngulona kifaransa, wawo ulona ustarabu miti. Hata chone sama wazi watu watuko tuma chifaransa chirugu, de mana, ha, cha, yabo ya uti malapizo, na laba ni wangu watunda, ooo, ni wangu waze tiktoko, tuna watunda, weangalia, hizo wa wazao, chane mintina rongo, wangu na wadungu, cha, yo pia yon imu, lazima wangu watu alie, ngu ya juo kale, kutuona hatari, lo jone ambo kale umru, te akati, yode chifaransa, dadada, na wakatina ta chifaransa, ata utorongwa rango, ata utorongwara kwa wanazoni waluma terminali ya Kifaransa. Ha? Nuhu ata utorongwara kwa Kifaransa kwa jojo shinda. Wanatongwa unda uze batulanzi kia wende alliance. Wende alliance, kutona da amada ilo. Itambeza alliance, mana alliance rende iyo. No rende da sina mafundi. No nitoka ni huonzima. Tijiba la wangu, tijamba delpite, tijini. Nitoka ni huonzima. Le mafundi wa sharabu, le mafundi wa france. Nitome wa ni huonzima. Angu nitote kura jatambayi, nuli mudai, yo mafundi wa france. Na buto nera tuambia la kaboyo iyo njiro iyo kata mima profesor waka midu wa Kifaransa nenda la tiro wa klasi nzi madalina hao tama lulu aliasi waka muka tuje za mbao la wanu waka za mikro wanu walo mengo choka manga sinibersite basi walamu watagungua jabu walitambanya bambanya walitambanya aizo amdirektifie wanu wado ele wanro Mchamba kayo inundi, wangu wa France, wangu wafanya uhaina nungo tipie. Hata teo atomu iso, imanu kamjamba katomu iso tuambiwa nuka vanu arma, ate masiantifiki, armaze serise, wasoma umati. Na umati kwa tamu katutu elege toko payungumbini, mwono, wasa urambio karila ya ubalavio, ya kufurutubi toko balavio. Ze X, Y, G, ino vio. Tuo kuna ushinda hata, mengoni kwa magaza uwaze majunia, kutina mezu ya njebri. Kwa ndo kaza kume. Kutina mezu. Che muhimu de Kifaransa, cha, wangu wato kaona uka, sisi ngaramba unroa uka sisi mafundi, si uona armaze surveya, si uonu wakona kwa baba, wangu wako parisiwa, wangu wako kana ze telefoni, wangu wako kana miyo zinji. Cha, kadajo wadharau, izo kabila, na izo seri, ika wazo kipia mizo na maana. Na, kia jana bae na mdo yonona bo stati maradami nji, ustati maradami nji. Eban maradami nji, kambra? Kaba nizunko na mdo zwezi nji, nizunko jinja, banu. Nizunko tualiati, nizunko jatsamba. Ha, izo do, nyezi, na banu, mafundi wanu zarao, fundi, haina fundi onti pia. Haina fundi onti pia, nyezi ngo tusisi ya do. Haina kundi rawa shizungu, rawa shifaransa, rawa shiarabu, oto sisi wado. Sojo kai mtu oira weba, weka na usoma. Weba, nana watu wata kwa tina haja. Sisi mkole jingaro wana, oto mra moto, kwa wakati mija kilo wafanya stiza yuka. Wenge sisi mura mtu narengwa hazini hata leo. Gebala bambo, na wakati na kongu eni baparo jiri
Comité Ganziro, à ta directeur à Tse, au Katoua Soale, qui a le directeur Oula. Tu nous montres quand même un soldat. Je ne dis pas, tu ne dis pas, tu passes. Il y a tout le monde à passer. Vous ne parlez pas à vous, tu m'as dit, vous passez. Ah, mi, tu passes. Ça va pour Nambia. Ou bien Nambia, vous avez un peu de gaz. On a un peu de joie, la poire, bon sang. Mimi hao, ola ministri ula katujua. Cho watoto wao wanata mbaba, yo kiri katujua. Oka, mwongro moto, hawanata unungati nini, enda ulu ze biletenda za mahawakami. Ha? Tiwambia nina usiku, wanata juzo mbaka waba lalikoli, mengo minane, shaminja unalikoli yaba alwa raha. Ya zila wizo, haa zila wizo, mba waba lalikoli mengo minane, zorabo. Tazila wizo, tenanda zila za msajaja, watoja kawaba, anize likoli sumesao mbali, gago likoli, buwana nyasi zilo mkobani, yole zilo hatuari. Gago likoli kawo, zilo hari wa maposho, zilo hari wa mikoba, zilikoli hizo, zoli zikotua zedile tena mbenuko kana, ototoa, kazi wizili, umikiwa, etaralishi, niko mnugu tona kala makaratasi. Na? Hato, achaka tujo kabo mbili ya gami zimano. Bayango ka, maa humul ahabishu. Maa ahabishu wandawa, ahabishu kabailu al-arabi. Haa, takhalafu fi zamani Abdil Manafi ibn Qusayyi. Hidu kabila, hikawo ya kabila ya kiarabu. Hikawo wala wa alweza maza Abdil Manafi ibn Qusayyi. Ha? Ina akada hifu lahabishu banda ikhiraji Kureishi walaba wanu maahabishu banda utolewa ni makureishi wakinana wakuzwa hata likabila tikhuzaa mimakao yuhu maka wahuwa awalu ahalafi maka firjahidia yodeshe ilabo shamando shamaka halmu wakati wa ujinga vanu ilabo haramu halmu silamu wawenu shamao taziri. Shezi la mwazani zila, ukati ulaba, ha? Ujoni kembenu fulani, haa, ila haramu. Haliwaka mze mzima, ikawe ukamanga, baeka ajaa, yubale mapesa wa hatu poshoni. Hajala piso mchi hata, ulaba zivishiri nita hizo. Ngea vanga mwazo hizo. Ha? Ima video, kama walona mapesa unu, muka tukutia rongowa. Mkujo jombala mapesa ya zezi wiku meambe unyi ulirenga. Zote zala tu. Jamuka rusome sana utabia. Zilabo zadoka wa yeyu shambo ataziri. O silamu huo. Ni atifanya rongo ni. Mkujo mblava rongo wa mji. Wala hata mbu ya fanya zina. Moto ya fanya zina. Moto lola tulo lola tulo lwa. Da yore maze mbuda. Kase mware maze mbuda. Yoto la mji mawa kamili. Yoto la mji mwawakami, yomba taziri. Kwa kondo mweka mbucho ulawa. Mbucho wala zizi wa sifanya tanungowa. Toka tuwa mtume chwa salama. Ika ijiri nga mandu wakata wala maze kodo. Wala zizi wa tuwa nduwa shahawa watikedwe na ho. Haa. Shaa, izozo tipia, izozo ujiri haulingana. Seni hatu inu, oh tiulaba, oh tiulaba, tiulaba. Ba upanja, panya nguweza tuwa biyami, kuhiba. Tua, wende wangamize mwana wangu, au wangu, wangu wa mji, wangu wa mlawa. Shati dokari, haina rungogo ntuanza woi, ya wantu juta sababu rimlawe, na aswada umu hatu umuwa, umumuroni, ziro, hauka umumuroni, haja, harbeze, riparo jiri maskini. Nikana shumetu watu, mbalama jila domba. Na hii, abaliwa uja, haulola umu hatu. Basi. Bayaja hunu, alafu, ujono wala banani majila domba, wajawa waswili, vuse tweri, tijiwi tweri yabo. O wangu wa mji, wakana zila shuhuli za hao, wenda hunu, wenda hunu, wajasane. Baili, wala mtoshia wenongo nava, alaka, na haiba na urusi woi, na lawa, na lawa, na lawa. Bas, kana mwana mabala simpara babuni, timambio kaa, hacha mintuelewa. Eva nunga mlawe mwana nyanyi na mungunga na dahina ye. Ha? Wato la yona ya wapa shagari tima. Ekate saane watuja da, hacha wili ya tama. Na mlawe wala ya lola. Ntinge harma problemu, mwana nyanyi amando hii,
tinjie kodo ya wandu ngono nchimkia ma problem ukamtodunga na danina nae olamo iwo mjabanu sahanda mjambaki kade adhabu mihundu nyoti ha oze wa umoroni gojo zila za kihao waka hula mpaka wazuhulie wonti ha yode ila hatwa hale wadoka wazee hunu ha ha hale hunu wadoka wazee wa ujanyisa wende hula wende hula wala wende hula sama ketukiri watu haina mkutu za toka kapite nero weze kipukia ha hale rikana mananyasi namna yue katati kapite nio kana urompira hai Baibanu, ya waze ina kibujo kawato toka kapiteni. Bahi yode hatori ya umuatu. Wono, wako anisana, kwa ulende ula, ulende ula. Shaule uruwa ula, wawe unu. Yonkiri wazia keso, unu ifaro jiri keso. Ije izi nandao sifanyo funtano. Ye funtano iyo, na kumurufano. Ika mtoranzu kwa sita wasaya. Ye keso inuini. Kweko keso, keso ya mdo irisho, yoti mila. Keso ya mdoirizo, iyo tinyo data. Pala mdoirizo maskini, le soka mwenze, le se sinata rongo, onola jiapini, chale hako pia ndaru, le hako pia nne, ave ansa mruntzani, ula zero binzeo, ujani satanguwa. Hata keronga zijani, wahana mnaikopi ya shabani, iti hilo, kinkuwe ya nagranti, wanagranti. Cha unu direct university, unuko mnasepea, unuko mnasepea. Ah, yote hatu alede zaluna, kumono mlani kuto upawa, enda li hako fiyansani, hali hankangu tijinga hali, hali zila kawasi hata mudoka uzikonte, zila mwenze, mwenze. Hata keti, keti, changio mwenze, haukabo paka usikutoko kwenye mashuhuli, ee hali yoyo msipi. Woto jordiwa nisi ya zero. Mkazi jani, wujo mbado enda hambari, hambari, we shababi, we mekopia, we tijiri, niwe, ha, wanamji, we, ha, ha, ha. Ah, wengi shofu mamji wetu jini. Wadule ambari ambari hata mdado, mdado ya grad. Shahunu unu kahuna. Awo direct university, huko anasepee, huko anasepee, huko anasee. Ya wenye kila sinzozo tipi auto zizotele le yote. Yama tona shoni dala nazoni madue. Wala mpondo sote waze klasi. Aizo unu hatu, ya wabese e premier etapu da inu ya imaginisi. Emajilisi ya mwando ya lambrato oze zepa unu. Nila yona ajali mbratu koro iterekea. Kasaruma darasa, kasaruma nila na tueleza. Mbratu iterekea. Maneka unu upanye majilisi ila utuwa zepa unu nisa. Nungushe aja unu nisa ila zero tena. Kini hali yo? Ila zero. Kuna daka tito ema alu tuwa mkalu. Mkala mungusha wa mwando ya unu nisa. Mimi kujanika. Ya walazima nikoze ila li hatuari. Na ila wenji otu na mwakar kwenye majilisi. Na abo ndola amada inu abo narto kwenye majilisi ti. Kairi mbuya lamuwe ya kwenye majilisi ya njeda honi. Kambra lumizi wentu arili ya wentu araro cha wenge mbunzima. Cheka wenji wapanye namna ila. Ha? Wapanye majilisi ila watuwa zepauni mengo mitano. Wajawa degajewa warende hazero tujuru. Ina mbunchengu waji wajoko mtaa ya gula zima. Ha? Wa honde zendini. Hai. Bahi wanu, wanu wambo kawa huwa awalu wa halafi makata kumchahidia. Wando, madoni, madoni. Wakani sazila wa harmojinga wa haa wa akada lilku di asfali jabali kubenshi. Na wanu, sheifungo isho, sheilavo isho chika ufana onsini harmomlimombo kubenshi. Ha, zindu bani Bakri ibn Manata. Wakwenda kinyume na wei kabila inu. Yambo Bakri ibn Manata min kabila tikinana. Hadhi kabaili. Hadhi mwa kabila inu. Na wanu wangu wangu wakana mfuu bani Bakra. Wangu wakatendelwa na wei yambo Surake ibn Maliki. Wawate mama kurechu wakawara. Wakawara talumwe mkodo ya Badri Abu Jahali. Hendi haka utaha wakawa harameza tukwa ndaje na weba ni Bakra. Woya moribiramu wa jori rema. Lalu wakati shetani haka ujajifana nise na Suraki. Suraki wede mfaume wa eba ni Kinana. Kata sapa, darina, darjuka ndani, riwane, muashide, kama muashide, au kamja washida. Wakati la, katu tuendelea ni mkodo ya tu. Shaka na unji ya baha.
Oishe tu ani dia kahaba. Ndema na kwamwe kodi adazi, wakati yetu anione malaika nguo pulozi toa. Hadi wangu anzo ya tawe alingo wangu jana kwa roho wao wa tawe, bali kwa kamzimaba la mwambie ukaya suraka, ha? Yebo sura kebanu jamba inni ara mala tarauna. Ninga munum tuziona. Wajarangu wako la shetani bado kilo la surake. Na surake dunali kibanda yao mso haja kwa usilimu. Ha? Wendo la yaka yakamjaya akarumwende ya uwe mtume sallallahu alaihi wasallam ha yenda kadwa ndani za tukiri kadwa bibi ha ardhi doza maidoza mata alia baize kabila zinu nawe banu nadhri ibn kinana nawe banu mustaliki nawe banu harithi banu luhuni banu thunqafa banu abd manaf ibn qusay ha masakadhib ha abu muaiti malik ibn amir taym ibn amir al-dilal Al-Ahmari Al-Kinani. Hoi, hoi dia mdu ya kawapewu. Gono atalizina la ewu ilolo ushangaza. Shaitani ibn Amri. Hoi dia manadamu ikawe ya kasa shaitani. Haukakabati ito biyambi ya dunia anya tuko ifanya. Empureshi hoi. Ha, nabanu shaitani. Garantore lewe ukaban shaitani. Shinti shumbe. Cherukirka shetani wa ibilisa, shetani wa tibilisa. Shetani wa idemu mwenza kwa biyani, lewa mbo shetani. Shetani wa zinalaya ukora ibilisi, ama dena mne Qur'ani hamba. Sheba la mnyezi mgu subhana wa ta'ala ya kumkata shetani, lewa mkode zetwa biyani, ikawea kanizo. Haina mbu mwenza kwa biyani, yeto mba shetani. Haa, yeto mba shetani. Dawla wa kumula ma yakuna ndro binas allazi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas dawla kodokia waswasi harima eze roho nezikuba za wanadamu minal jinnati harima majini wan nasi nu wanadamu mungu ejiko haswa wanadamu ye hatwari kairi shetani shetani mapiti kamba ubila nje tona jumetu za Allahu akbar radhi ni yotota aende shetani wanadamu soma mtoko akamili yenge hapo Lali wapewu, wakole ujaha eze na mna wanzao, kawunuwa mpira, mdu wanzo, leo na mpira. Kama mkwenda wano mpira, wate alfajiri wadiri. Waka mpira, udende hata wakati mpira, sapuka areza masihu. Mpira, sapuka areza masihu. Yabu mga mbu joko swali yabu, mbu joko ulala sana, nina sashenda. Yabu zati mdabu, mbube se wala wanduwa hale. Mbucholo mpira, nivese mraja, anjo msiri ni alali. Aba mgaja la mungu wezi ya we misiri pia ngebalo wa kwati kwa kwa msiri Raja wa ina jambi ya uya roe ya Na mswala Aina usiku wa mungu wa hindi wa watazisa Ha Ha Uwiti mungu wa mwinji Aba uwiti wankaba ubunguza Shabanga wa uwiti wana mnazinji wa Demane miwango emiji Bono enzinji unuza wiani ya uwezi wa uwa ula jula waka ula kabati mba ingu Leseze patula terimu Jumpa kai kendini Jika demi orang kau mohon um, ah, aku buat yang apa? Tapi pihak misiri orang kau coba kau dindai, dia muniat. Benda woi woi aku kumpulah woi, syaitan ibn Amr ibn Kamil Ahmari. Woi kaja silimu, nama nuen jar mau, kamu wajawar je, wamnya jingwa silimu. Sya, hai nam di kau tu me am di kau si pan zero, hai woi tu joka le jinulinu kau nak parobadilia, lo tu kami lo. Bahia mbaka Urwa, Urwa, amadha kala Urwa bin Mustafa. Lama jaa Urwa ibn Masudi astakafi kala. Ambayi Muhammad, araaita inistasolta amran, amra kaumika. Ambaweya jaa oi Urwa. Haka huja ya mweleze mtume ambaka mbonoje karisihana. Na rongoeza heka umuyao. Hal samita biahadi minal Arabi. Ijitaha kaumahu. Wa intakul ukhra fa inni wallahi la ara wujuhan wa inni ara ashwaban minan nasi khalikan an yafirru wa yad'uka wa imullahi laka anni biha ulahi kadin kashafu anka gada faqala sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu anahanu nafiru wa nankashifu anhu wa nada'ahu wa yu'urwa wa ilin jindula bew Ha, haja, hakambia mtu wa salama uka, kuto sajiri, na wenda mbio, na ufanyaja, wangu wanulo dwe nao, wanu wajunja wa utawe, kujoka armasara,
Wewe tawe ngotso baba hao. Banu emakafiri wabanya ina mbini otipi ya mbu. Kodo mfa izi chao. Hata wende hata wabitu alibi. Wende wando kena mbiye mwanae mwana nyuka. Kamu wanzo mwana mche mwema gari jo umika. Kamu wanzo mfa ume gari jo umika. Ha? Eka wanzo mali gari jo umika. Eka wabitu alibi ene mnarale mewa. Ngalema na umanza oarwe. Onjiwa tunuonti pia unrenge ndua kedwe na unike Muhammad ndera mpeshe itwa ndua katabu twali byambo kanyi ni wajinga mungu azishindwa ndi yo shindwa mvushe kashindwa nki ele onto jorenga ndengo wangu nwani kemele mpeshe itwa ala kundi mnike nazi ya ulelo wa hali tena habi twali bi ha zade mane machi ya waboka du twali bi kanuda mroni ha amba kanuda mroni. Ah, chazi la zonti pia, hakana hakahanza. Na banu, tume sosala mahaonesa, ukaya azabu titi nyangu, lea bitwali di. Haombwe takupivu. Ha, iyo titi dai, ujokoni kwa kaba za shaba, za mgoa jahannama. Zekaba izunga jodorora, roho tae maharo, bayi owewe, ujodorora jao. Henge yode ilo nyangu. Nzujua wenzi romyoche. Eka yode ilo nyangu wa wenzi rongioche. Ha? Bahi, ewe ya amba ukaa, amba faini wallahi la ara ujua. Minzo na name wati pietono kaurensi bu Muhammad. Wanu atitoja wa utawa, wajula hasara. Zosi njizo kiri hata mimo katalado panyazi dawa zini. Nujia tamila kuransi, wanu wanu wajula wa utawa, wajula hasara. Kawa ntawa katina tunda wasaya. Bayi Abu Bakar ni Siddiqi, hamkaushia mtume, hamkaushia wewe urwa, hamba ana hamunafiru wanankashifu anu wanadahu, hamba esi isine ridoka huta wa mtume, ha? Rimtoleze sirizae, rimsidihe, tindasi. Ha? Baada yapo, thumma ina urwa, jala ya tanawalu lihiyatahu, urwa niso, zingara zendevu zae. Kaono mru, ha? Yani sosia zendevu wa mojo kabwe katina zohanda. Ah, mara nyingi wanonroe zene mukangwa rongo zoto kajwa. Na ilati ishi, ma ilati adabu. Worongo zungu mwaho. Worongo zungu bani hao, doji zingara zene. Engeba ngwe katijati doji zingara chengu bangu. Wojo kambaji. Manangu wangu, wangabo namna za usome za urongo wako zoti njema. Gabo hii sistemu ko ya urongo wako zoti njema. Leuma nada mgorongo na uzingaraja. Wasangwa rungu wao na ukuwa. Wasangwa rungu wao. Gabu wangu walona zipeli. Yoka nungu wabadilisha. Kisha nungu ya ama papa. Uzo fanya zende hujao. Abungo rungu zwangu mabani hao. Ha? Ha? Na wasana wala langu wa duhazi. Wahu waho. Ha? Yosu na mkuu kweli. Karna paroere mababala ina mge ya harasuna. Ya wasara liha. Ha? Loza mbikuu. Sha. Yoti yungu ni mwesu na mkuu ya eze sunazo mkipie. Hata Abdullah bin Abbas hadwe zingaraze ndekwe namna inu. Mba vya roha ye wipua ha roha. Ha. Na ila hadithi ya Abu Lubaba. Abu wangu amba uke hadithi ila yoti sahihi. Di hadithi ya Abu Lubaba ya kana wananyile wa hili. Yani alafu mtume mwona adoteha. Kana anade kuwa hili. Alafu mtume hadome mwona yetoteha. Ata intuila Abu Lubaba hajahida fuwana lefuwala. Hako mtume mdokiri bala jao, mtume aja hausiu. Bahi halafuwa katila hamtume tuwa salama Abu Lubaba hamuzisa ndoka wanadefuwa wala tidone malaika wa ili. Wenjia wenda susu warumwana lefuwa ili wala. Nadie mana nakautia, shatidoka wutika utara wakaudua zipuwe. Yosu naku, tenasu natilambia, emi tumeo tipi ya watoka inamina. Dai wakati ula ebwana woi hadiso regeza zende uzae wal Mughira ibn Shuba waqifu ala ra'si al-Mustafa na woi Mughira ibn Shuba haimi usoni mwachetu acha mtume sallallahu alayhi wasallam yakra'u yadahu bil hadidi ya udore maumono wae harmwe shuma ni wayakulu ehamba ukupupu yadaka an waji rasulillah kabla antasila ilaika. Wakati langu mwambioka tahadhari usiye adabu yao raneja wasidu hao fakala urwa manhadha urwa hauzisa ukae waido na maangalie mtumegula piziwa wahimi sohaba mtukufu wa Al-Mughira ibn Shuba amba ewe ha?
hamba ini hamba kufu ya dakan wajib rasulullah hamba si kablan la tasila ilaika lara reja wasilu hahu wakala urwa man hadha ya urwa ufisekai wendozi kala hamba kahadha ibn akhika al-mughira ibn shumba hamba wende manahe mananyumu al-mughira ibn shumba fakala ayu wa khadrin wa halaka salta sawataka illa bil amsi Alisom la pizza ya umirongo zimitiru alwashizungwa mbagromo hambe yeta na utsamba halaka salta sau ataka ye uhosae wazia hao ha? Illa bil amsi soja na bahi yani amana kwa kuchaparo ele soja na hale wando wadu wala pizi wa watu toka nika mnyele paka wanye mfuwa ha gondo avango ndo awe mnyeleze tabu zama jingizo zinji awe marashidi afanyo hazi Ah, abang muto waya ule marashia ziwi na ziwi ngono no no yati habo walota buya maji mungundo mbunsumbili raka jaela yo shukuri ya rumie marashia amfikiro wakati sawasili yezi mbujo rive taufiki nezi mbuu mau insha Allah garjoja jirindi le baba le darasa ya yote akati hindi ya kaujayini dangani kuchari kaujari irengeze nono nro ongo anahatu na watu kawema ha wala ngu wa msajaja wa warohe wa billahi ya taufiki ربنا قنا ما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفق لنا وقربت لنا في ديننا وبالغ الأنفى ودفع ربي وفقنا وفي كل ما تبتغي القول وفعلا كرما وارزق لكل حلالا دائما وفي الله القيام ربنا اصلح لنا كل شؤون واقرا برضا بك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر اصلحنا كما ستر والصلاة الله تحت المصطفى من الى الحق تعالى والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء وعلى الاله